Kwa majina ni John Ondande, Ratemu, Assistant Chief Kiama Vundu. Jana nilipata simu kwamba kuna jamaa alikuwa anataka kujiua hapa. Nikiwa Chocho Flats, mahali kulikuwa na shida ambayo nyumba ilikuwa inachomeka. Basi tulikimbia mbio hadi hapa kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidia maisha. Na ni kweli tulisaidia maisha kwa sababu tulipofika hapa tulipata msichana ambaye ni rafiki ya huyu kijana, tukaweza kuzungumza na yeye. Tulijaribu kupiga simu kwa wazazi wao ili kuzuisha hii shida, lakini haikuwezekana kwa sababu kijana hakuwa tayari kwa mazungumzo. Yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba kama msichana anamwacha basi na yeye atajiua. Tulianza kumtafuta kwa kila njia kumpata, haikuwezekana. Tuliambulia patupu. Sasa leo asubuhi, kwa sababu nilikuwa nimewaambia kwamba wakuje kuniona tuweze kuzungumza, nimepigiwa simu kwamba jamaa amekuja amejiua. Ikanibidi na mimi nichukue hii nafasi kutafuta yule msichana ambaye alikuwa amehusika. Amekuja, tumefika na yeye hapa na yeye amejionea. Na yeye vile vile analia na anasema pole kwa sababu hakutarajia haya yafanyike. Kwa hivyo kwangu mimi, jambo ambalo naweza kuzingatia ni kwamba tuweze kuhudhuria babaraza, tuweze kusaidia watu wetu, kuwaelekeza, na tuweze kuongoza hasa hawa vijana wadogo kwa kuwapa mwelekeo vile wanavyotakikana kuishi. Hawa vijana ambao wako shule kusoma, tunahitaji maisha yenu. Tunawahitaji. Ndio maana unaendelea kusoma angalau ukuje kusaidia watu wakwenu na jamaa na Kenya mzima. Lakini kupoteza maisha kwa sababu ya upendo si kitu kizuri. Pengine ujumbe kuhusiana na mwenye amejitoa, maybe amejitoa uhai ama amekufa, ni miaka mingapi na pengine anasoma wapi? Huyu anaitwa Cyrus Makori. Cyrus Makori ni mwanafunzi wa Elgon View. Na anatoka Nyamira. Na rafiki yake msichana anaitwa Eunice Kerubo, vile vile anatoka Ugembo.